Shalom mwana wa Mungu na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo nawaletea somo fupi ambalo litakutia nguvu wewe mwana wa Mungu, wewe unayemtegemea Mungu na wewe uliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kuwa umempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kuwa unamtegemea Mungu na kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, maana tumeambiwa wote waliompokea Yesu wamefanywa kuwa wana wa Mungu. Sasa sikia neno la leo. Sikia somo la leo ambalo litakutia nguvu wewe uliye mwana wa Mungu. Somo la leo lina kichwa kinachosema hakuna uchawi kwangu. Tunaposema hakuna uchawi kwangu, tunamaanisha kwamba uchawi ni kitu kibaya na uchawi hautakiwi kwetu wala hautakiwi kutushinda sisi, kwa sababu uchawi ni nguvu za giza. Sasa naposema hakuna uchawi kwangu, maana yake nini? Maana yake hautafanikiwa kwetu. Nasoma katika Biblia Hesabu 23 mstari wa 23. Na unasema hivi: hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israel. Katika Hesabu 23:23 anaposema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israel, anamaanisha vita yoyote itakayopitia kwa uchawi kumpiga Yakobo, wala vita yote itakayopitia kwa uganga, kwa uroga, kuagua, itakayopita kumpambana na Israeli haitafanikiwa, kwa maana Israeli au Yakobo amelindwa, amezingirwa kwa wigo wa Daudi, amekuwa chini ya mbawa zake Mungu, analindwa na Yesu Kristo mwenyewe na jeshi kubwa la malaika wa mbinguni. Kwa hiyo, kwa sababu nimekuambia wewe ni mwana wa Mungu, umempokea Yesu na kufanya mwana wa Mungu, basi wewe umelindwa na Mungu, umefanya mboni ya jicho la Mungu. Kwa hiyo uchawi wala uganga hautakupata. Na utakapoomba pale palipoandikwa Yakobo, wewe weka jina lako kwamba sema hakika hapana uchawi kwangu mimi Franklin mwenye mbegu, wala hakuna uganga kwa familia yangu hii, unataja familia yako pale, basi utakuwa unapambana na waganga na wachawi na unawapambana nao kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu vita yako sio damu na nyama. Haleluya. Na anasema sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyotenda Mungu, kwa sababu utakuwa ni ushuhuda. Wachawi watataka kupigana na wewe, watatumia majini, watatumia waganga, watakuwa wachawi wenyewe, watatumia uchawi wa kila aina, uchawi wa fisi, uchawi wa nyoka, uchawi wa kila aina, lakini hawatakuweza wewe Yakobo, hawatakuweza wewe Israeli. Na hapo ndipo utakaposhangaa kwamba ni mambo gani haya Mungu ametenda. Kwa kupitia wewe unakuwa ushuhuda kwa watu kwamba ukimtegemea Mungu pia kuna ushindi. Haleluya. Haleluya. Nakuja katika mstari wa pili uliotoka katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Bwana atawapiga adui zako mbele yako. Wewe kazana kumtegemea Mungu, kaza imani yako, mtegemee Yesu Kristo, muite kila wakati. Bwana Mungu atawapiga adui wanaojiinua juu yako mbele yako, nao watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika au kukimbia mbele yako kwa njia saba. Sema kuanzia sasa tunawapiga watesi wetu, tunawapiga wachawi, tunawapiga maadui zetu wanaokuja kwa njia moja, nao watawanyike kwa njia saba kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaingia kwenye ulimwengu wa roho, tunawapiga, tunawatawanyisha waganga, wachawi, majini, mapepo yanayotumika na waganga na vibaraka vya shetani, tunawapiga, tunawazima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Upokee baraka wako siku ya leo, ukafunge uliwe na ukajue nguvu ulio nayo ndani yako baada ya kumpokea Yesu Kristo, maana hakuna uganga wala uchawi utakaofanyika kwako kwa jina la Yesu Kristo. Na kuombea